Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, lakini pia msikilizaji wa Morning Star Radio. Ni siku nyingine tena ninapokaribisha katika kipindi kizuri cha Kwenye Kiti, kipindi ambacho kinatupa nafasi kuweza kukutana na wataalamu mbalimbali kutoka katika sekta mbalimbali, kutoka katika idara mbalimbali, kutoka katika taasisi za kiserikali na zile ambazo si za kiserikali. Lengo tu ni kufahamishana, kuelimishana, lakini kukumbushana kwa vile ambavyo tunavifahamu ili tuweze kuenenda vizuri katika maisha yetu ya kila siku. Naitwa Nyamiti Kayora, ninayekukaribisha katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti, na leo hapa studio ninaye Furaha Mafuru Mapigano ambaye ni mtaalamu wa afya ya jamii, na leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na mtindo wa maisha na magonjwa yasiyoambukiza. Mtindo wa maisha na magonjwa yasiyoambukiza. Karibu sana Furaha Mapigano katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti. Asante sana Nyamiti. Leo tunakuja na mada nzuri ambayo ni mtindo wa maisha, lakini vile vile magonjwa yasiyoambukiza. Tukianza moja kwa moja, mtazamaji pamoja na msikilizaji anaposikia mtindo wa maisha anatakiwa afahamu mtindo wa maisha nini hasa, ama ni kitu gani tunapozungumza mtindo wa maisha. Kisha tuangalie pia haya magonjwa yasiyoambukiza. Tunasema magonjwa yasiyoambukiza ni yapi na yapi na kwa namna ipi? Sawa. Nashukuru sana dada Nyamiti. Mtindo wa maisha ni aina fulani ya maisha ambayo mtu anaweza akajichagulia kuishi. Lakini ile aina ya maisha ambayo anaweza kujichagulia kuishi inaweza ikawa ni nzuri, lakini vile vile inaweza ikawa ina changamoto. Changamoto kwa namna gani? Inaweza ikamletea changamoto kiafya, anaweza akapata changamoto za kiuchumi, anaweza akapata changamoto za kijamii. Lakini sasa leo kwa sababu tuko kwa muktadha wa afya, tutakwenda kuangalia changamoto ambazo anaweza kuzipata mtu na mtindo alioamua kuishi. Mimi naweza nikaamua kuishi mtindo fulani wa maisha ambao naweza nikaona kwa upande wangu ni sawa kabisa, lakini kwa upande mwingine mtu mwingine akaona kama hapana. Kwa nini yule anaishi vile? Kwa nini yule ni mlevi kwa namna fulani? Kwa nini yule anavuta bangi? Lakini yeye ambaye anavuta bangi pengine anaona ni mtindo tu mzuri ambao amejichagua. Kwa hiyo mtindo wa maisha ni mtindo ambao mtu anajichagulia, lakini tutakao kwenda kuzungumzia leo ni ule ambao unaweza kumletea madhara kwa upande wa kiafya. Tukija upande wa pili sasa, magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni magonjwa kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, kuna magonjwa ya kiharusi, lakini vile vile kuna magonjwa ya figo, kuna magonjwa ya akili na mengine kama hayo pia, ikiwepo tatizo la saratani. Haya ni magonjwa ambayo hayaambukizwi na mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Tunafahamu tuna magonjwa kama kipindupindu, yanaweza kuwa ambukiza mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Lakini sasa hivi tuko kwenye msimu wa mvua, mananasi na maembe, matunda ni mengi, lazima mlipuko wa magonjwa utakuwepo. Au tukazungumzia malaria ambayo lazima mtu mmoja ang'atwe, alafu yule mbu tena akamng'ate mtu mwingine apate malaria. Lakini tunapozungumzia magonjwa yasiyo kuambukiza ni magonjwa ambayo hakuna kimelea chochote kinahusika katika maambukizo, wala mtu mmoja kwenda kwa mwingine, lakini ni lifestyle, ni maisha, ni mtindo ambao mtu fulani anaweza kuwa amejichagulia kuishi ambao pengine utamletea shida. Sasa tukiangalia ukubwa wa tatizo, inasemekana kwamba mfano kwa tatizo kama la kisukari, watu takribani milioni 371 kote duniani wanaonekana kuwa wameshaathirika na tatizo hili la kisukari. Milioni 371. Wanaonyesha kiasi gani? Na hizo ni takwimu za mwaka 2010 ambazo zilifanywa na shirika la afya duniani. Ina maana tangu 2010 watu milioni 371. Alafu leo tunazungumzia 2019. Kwa kuna uwezekano ya kwamba idadi ikawa imeongezeka kulingana tu na mtindo ambao wa maisha yetu tunaishi kila siku. Na hiyo tunaambiwa sasa asilimia 80 kati ya hao wanatoka katika nchi zinazoendelea kama Tanzania na nchi nyingine zote zinazoendelea. Lakini utafiti huo ukuishia hapo tu, ukasema kwamba kila walipo watu 100
watu 9 wana kisukari. Watu 100, watu 9 wana kisukari. Mm-hmm. Na hiyo ilikuwa ni 2010. Lakini vile vile kila walipo watu 3, mtu mmoja ana shinikizo la juu la damu. Hatari. Nafikiri unaona jinsi gani ambavyo magonjwa ya kuambukiza ni shida kwa sasa. Lakini takwimu hizo za Shirika la Afya Duniani pia likajaribu kubaini gharama. Mfano la kisukari. Tatizo hili la kisukari mpaka mwaka 2010 lilikuwa limegharimu shilingi bilioni 378 kwa matibabu tu ya wagonjwa wa kisukari. Na ukaweka kadirio wakasema ifikapo mwaka 2030 tutakuwa tumefika kwenye dola bilioni 490. Yaani hata ukisema uziweke kwenye fedha ya Kitanzania unachanganyikiwa kichwa. Kweli kabisa. Kwa hiyo nafikiri utaona jinsi ambavyo tatizo hili la mtindo wa maisha linaweza kuathiri si mtu mmoja tu, lakini hata nchi, hata uchumi. Kwa sababu kama asilimia kubwa unakuta labda baba au mama, na sasa hivi ndio hali halisi, wana mgonjwa labda wa kisukari au tatizo la moyo au kansa, hata uzalishaji katika kwa ngazi ya kifamilia, ngazi ya kijamii unashuka. Kwa nini? Kwa sababu tatizo hili ni kati ya matatizo ambayo likiingia kwa mtu halikai, yani litachukua muda mrefu sana ili kuja kutoka. Na yule mtu aweze kukaa kwenye hali ya kawaida. Mtazamaji pamoja na msikilizaji, tupo kwenye kiti na leo tunazungumzia mtindo wa maisha na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tayari tumekwisha kufahamu mtindo wa maisha ni nini. Ni ile tu hali ambayo unajichagulia wewe kwamba katika maisha yangu mimi niweje. Lakini vile vile tumeweza kupewa ndondoo kuhusiana na magonjwa yale ambayo hayaambukizwi, lakini yanatokana na mtindo wetu wa maisha ambao tunaishi nao kila siku ama tunaenenda nao kila siku. Kama ambavyo umesikia, ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, na ugonjwa wa kisukari umetajwa kwamba ni ugonjwa ambao ni hatari zaidi. Watu milioni 371. Hiyo ni takwimu tu za mwaka 2010. Kiasi gani watu wameathirika kutokana na mtindo wa maisha. Labda sasa mtindo wa maisha unakuwa katika nyanja zipi ambazo sasa tunaendelea nazo katika maisha yetu ya kila siku, na mwisho wa siku sasa ndio tunaingia huku kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo yanatuletea shida katika uzalishaji mali, katika masomo yetu, katika malezi ya familia zetu. Pia. Huu mtindo wa maisha ambao tunausema umegawanyika katika nyanja mbalimbali. Lakini leo ningependa tuzungumzie nyanja 4. Na sehemu ya kwanza ni mazoezi. Yaani tumekuwa hatufanyi mazoezi. Unakuta mtu anafanya kazi, asubuhi anaamka anaingia kwenye gari, hafanyi mazoezi, anafika ofisini anakaa kwenye AC, hafanyi mazoezi, akiondoka anaingia kwenye gari anarudi nyumbani. Kwa hiyo umejikuta hata katika kula tunakula vyakula vingi, lakini hatuupi mwili nafasi ya kuyeyusha kile chakula. Kwa sababu tunapofanya mazoezi tunaunguza hata mafuta ndani ya mwili. Tunausaidia hata moyo kufanya kazi vizuri. Hata hali ya upumuaji inakwenda vizuri. Kwa hiyo unakuta jasho linapotoka kuna sumu, kuna uchafu ambao unatoka ndani ya mwili. Hii ina maana kwamba pale ambapo hatufanyi mazoezi tunajiandaa kupata matatizo kama haya ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Lakini tukiangalia sehemu ya pili ambayo ni ulaji unaofaa, tunakula nini? Kwa baada ya mazoezi vile kutokufanya mazoezi tunarudi pale kwenye namna tunavyokula. Kwamba tunakula nini? Na tunavyokula tunakula kwa kiwango gani? Kile ambacho tunakula. Na si tu kula kwa kiwango gani, lakini makundi yapi ya chakula yanajumuishwa katika kula. Kwa hiyo katika ulaji pia lazima tuangalie aina ya chakula tunachokula, ujazo wa chakula unachokula, makundi ya chakula unachokula. Hii ni muhimu sana kwa mtu kuzingatia pale ambapo anakuwa kwenye ulaji. Lakini kuna lifestyle au mtindo wa maisha mwingine ambao mtu anaweza akajichagulia. Kuna uvutaji wa sigara. Tunaona saratani nyingi sana, asilimia kubwa ya saratani za koo, saratani za midomo, saratani hata wakati mwingine za tumbo, nyingi za mapafu zinatokana na uvutaji wa sigara. Ambao unatokana na uvutaji wa Lakini tuna habari ya unywaji wa pombe.
tukiangalia kansa ya ini, matatizo ya figo, yote hayo mengi yanatokana na kansa ya nini? Yanatokana na unywaji wa pombe. Lakini kuna kuvuta tumbaku na aina zake. Hii pia inatuletea matatizo kama hayo. Lakini vile vile kuna msongo wa mawazo. Hali ya uchumi inaweza ikawa imekuwa ngumu, ndio. Lakini sisi nakumbuka hapa kwenye msongo wa mawazo kuna kipindi kilichopita tuliwahi kuzungumzia kuhusiana na msongo wa mawazo, tukaona madhara. Lakini naona tena leo bado uko katika mtindo wa maisha ambao unaleta magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo maana inaonyesha kwamba msongo wa mawazo bado ni shida na ni tatizo kubwa sana mtu ukiendekeza msongo wa mawazo. Ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hata msongo wa mawazo kwa sehemu kubwa sana unaweza kukuta mtu anawaza kwa muda mrefu. Hii inakuja kumletea stress. Stress inakuja kutasababisha matatizo ya moyo, lakini haishii tu hapo. Stress inaweza kusababisha hata vidonda vya tumbo. Mtu anaweza kaumwa kichwa kwa muda mrefu kwa sababu pengine anafikiri, ana mambo mengi. Lakini hata wakati mwingine saratani imehusianishwa pia na stress. Japo utafiti bado unaendelea kufanyika, lakini kuna tafiti ambazo zinaonyesha kwamba kuna uhusiano kati ya saratani pamoja na stress. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukavisema kwa ujumla wake ni vitu vinavyochangia sana kusababisha haya matatizo yasiyo ya kuambukiza, magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tumebainisha hapa vitu ambavyo vinaleta magonjwa sio ya kuambukiza. Hapa kwenye ulaji umezungumzia kwamba tunakula lakini hatufahamu ni makundi yapi ya chakula ambayo tunatakiwa tule, lakini kiasi gani cha chakula, lakini na aina gani ya chakula ambacho tunatakiwa tule. Sasa ni ulaji upi ambao unafaa katika mtindo wetu huu wa maisha ili tuweze kuepukana na haya magonjwa ambayo hayaambukizi, ili tukabaki kuwa salama kwamba tunakula, tupo kwenye ulaji, tunazingatia, lakini sasa tunajiepusha na haya magonjwa ambayo hayaambukizi. Ulaji unaofaa naweza nikasema ni ulaji ambao una mchanganyiko wa chakula. Lakini pia kiasi ambacho tunakula. Unaweza kuwa unakula chakula lakini unakula kwa kiasi kikubwa kuliko hata uhitaji wa mwili wako. Hilo nalo linaweza likawa ni tatizo. Lakini unakula nini? Kile tunachokula je, kina virutubisho ambavyo vinaweza vikakusaidia kujenga na kuulinda mwili wako hata wakati mwingine usiambukizwe au kupata magonjwa mbalimbali. Lakini je, muunganiko wa kile chakula chako umejumuisha mboga za majani pamoja na matunda? Lakini je, sukari tunaona ina madhara pia ndani ya mwili. Tunahitaji kula kwa kiasi kidogo sana. Lakini chumvi pia ina madhara ndani ya mwili. Tunahitaji kupata gramu 5 tu kwa siku, ambao ni sawa na kijiko kile kidogo. Hiyo ina maana kwamba ni mlo wako wa asubuhi, wa mchana na wa jioni. Lakini kuna mtu mwingine amefanya chumvi kama chakula. Hapo kwenye chumvi. Maana ukienda sehemu hata nyumbani kuna muda ukiagiza chumvi labda chakula unahisi wewe unapokula unaona hakina chumvi. Nipatie chumvi, unanyunyizia chumvi. Tunaambia chumvi ni sumu. Na hapa unatuambia kwamba tunatakiwa kwa siku nzima basi kile kijiko kidogo cha chakula ndio iwe jumla ya chumvi ambayo inahitajika ndani ya mwili wako kwa siku. Sasa hapo inakuaje? Maana hapo ina maana chumvi ndio kuna tatizo. Kuna mtu anataka kula embe, lazima awe na chumvi. Parachichi awe na chumvi. Kila atakachokiweka mdomoni kwa ujumla inahitajika kuliwa chumvi ya kiasi kidogo. Kwa hiyo pale unapojikuta matumizi yako ya chumvi yako juu, jua kabisa unajiweka kwenye hatari ya kupata magonjwa kama mashinikizo ya moyo na magonjwa kama hayo. Kwa sababu pia chumvi inapotumika kwa wingi pia inaleta changamoto ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda kula chumvi, je, labda ana tatizo au kuna vitu fulani vimepungua? Maana unajua huku tutasikia labda ni madini fulani yamepungua. Sasa sijui sasa wewe kama mtaalamu. Wakati mwingine inawezekana kweli akawa kuna madini fulani yamepungua, lakini mara nyingi ni kasumba. Wengi yani ni kasumba tu kwamba akila chakula kama hakina chumvi nyingi ya kutosha, hasikii kama amekula. Yani ile iko tayari kichwani amejiwekea. Kwa kila ana mazoea, yani kila atakapokuwa na chakula, hata kama kile chakula hakihitaji chumvi kwa wakati ule kama ulivyosema, labda anajua nakula parachichi, lazima nile na chumvi. Lakini ni mentality tu. Unaweza ukaamua sasa kwamba mimi kuanzia sasa kwa sababu ya madhara niliyoyafahamu kutokana na chumvi na kwenda kupunguza chumvi. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Kwa hiyo nafikiri hilo pia ni tatizo. Lakini kwenye muunganiko wa chakula ambacho tunakiongelea,
lazima kiwepo chakula cha wanga. Lakini wanga tunayozungumzia iwe wanga ambayo haijakobolewa. Kwa namna ipi hapo? Maana napo kuna changamoto kidogo kwenye kukoboa. Kwenye kukoboa. Mara nyingi tunapokoboa, mfano muhindi, nafikiri tulizungumza pia kwenye kipindi fulani. Mfano kwenye muhindi tunapokoboa tunatoa ile sehemu ya katikati ya protini, lakini tunatoa ile cover la juu ambayo pia ni refuges ambazo pia inatusaidia katika mwili. Kwa hiyo tunapotoa ile ni sawa tumebaki na kapi. Kwa ile starch unapoitumia nyingi mwilini, kitaalamu tunasema inapoingia kwenye mwili wakati wa kule kuvunjika kwake inabadilika inakuwa sukari kwa wakati mwingine. Kwa unapotumia starch pia kwa wingi unajiweka pia kwenye riski ya kupata matatizo kama ya moyo, lakini pia hata pamoja na kisukari. Kwa hiyo ni vizuri kutumia ikiwa ni mikate, ikiwa ni vyakula vyote vya nafaka, lakini ni vizuri zaidi kutumia vile ambavyo havijakobolewa. Kwa maana hiyo hapo unaposema kwenye matumizi ya ngano, kwa hiyo unatushauri kwamba kama ni mkate tule ule ambao haujakobolewa. Ambapo tukienda madukani tunaona kabisa kuna ule mweupe na huu mwingine unaonekana brown. Lakini wengi tunapenda mweupe, vile ambavyo ni vyeupe kwa sababu kinavutia kwenye macho. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba bado elimu, nafikiri watu wengi bado hawajapata elimu na kutambua kwamba vyakula ambavyo vimekobolewa vinakuwa vina upungufu. Lakini ukila chakula ambacho hakijakobolewa ina maana unapata vile virutubisho vyote ambavyo vinahitajika mwilini. Lakini hapo kwenye kukoboa pia umezungumzia, na tunaelewa kwamba kwenye mahindi na hapo kumekuwa bado na changamoto na sintofahamu. Kuna wengine wanakuambia kwamba mahindi usipoyakoboa nayo yana sumu. Lakini vile vile kuna ambao wanatunza mahindi ghalani. Sasa wanapotoka ghalani kule iwezekana aliweka dawa. Sasa mtu mwingine akitoka tu pale anasema nimesikia kwenye kipindi cha kwenye kiti tumeambiwa tule vyakula ambavyo havijakobolewa. Anachukua mahindi yake ghalani ama amenunua sokoni, anakwenda kusaga ili apate afya ambayo ni njema, ili aweze kupata chakula ambacho ni bora, ambacho hakijakobolewa. Hapo unamshaurije? Maana asije akasema nilisikia. Na Furaha alizungumza akiwa na Nyamiti kwenye kipindi cha kwenye kiti. Kwa mimi nachukua mahindi na kwenda kusaga nipate unga. Nafikiri la msingi ni kuyaosha vizuri. Pale unapokuwa umenunua mahindi yako ni kuyaosha vizuri, ukayaanika katika hali ya usafi na kusaga. Nafikiri hilo tundo la msingi. Kinachohitajika hapo ni usafi, ili pia kile unachokipata kwenye mwili, kwa sababu pia ukichukua mahindi ambayo yana sumu ukala pia ina madhara ndani ya mwili. Lakini yakioshwa vizuri, yakaanikwa vizuri, basi unaweza ukasaga na ukatumia unga wako bila shida yoyote. Bado niko hapo kwenye kutokukoboa. Vipi kwa swala la soya? Swala la soya. Maana kuna wengine ambao wanakuambia soya ambayo ni nzuri lazima ikobolewe. Lakini mwingine hakoboi, analoweka ile sola. Analoweka soya usiku mpaka asubuhi. Alafu kisha anaipikicha. Yale maganda yanakwenda pembeni na vingine vinabaki pembeni. Hapo ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike kwa usahihi? Kwa usahihi. Nafikiri hapo inahitajika pia utaalamu hasa wa lishe. Pale unapoiloweka kuanzia usiku mpaka asubuhi, nafikiri pia tunapunguza hata nguvu au ubora wa ile soya. Lakini kiukweli ni kwamba inategemea ile soya unaitumia kufanya nini. Wakati mwingine wengine wametengeneza maziwa, na tunajua unapotengeneza maziwa ni vizuri kweli lile ganda la juu likawa limefanya nini? Limetolewa. Lakini sasa isiwe soya imelowekwa mpaka sasa imepungua ule nguvu au ubora wake. Na wakati mwingine kuna soya ambayo inatengeneza wale wanaokunywa hawatumii labda majani ya chai, wanatumia soya. Hiyo nafikiri inaweza tu ikakaangwa vizuri lakini ikasagwa kwa ajili ya chai, haina shida. Kwa hiyo kwa soya mara nyingi inategemea unahitaji soya kwa ajili ya matumizi gani. Lakini swala pia la kuiloweka muda mrefu mpaka sasa na yenyewe inalainika haifai, hapo tunakuwa tumepunguza nguvu. Hata kama tunasema tunachanganya kwenye lishe ya mtoto, unakuta kuna wakati tumepunguza ubora wa kile kitu. Umezungumzia hapo kwenye lishe. Nimeshawahi kuona mtu anatengeneza lishe ya mtoto. Kaweka maji ya moto jikoni, kamimina soya, kafunika, imechemka kidogo, katoa, kaipua, kaacha ipoe. Baada ya hapo tena kapikicha, katoa maganda. Hapo napo vipi? Hapo unazidi kunichanganya kabisa.
Kwa hiyo alichemsha. Baada ya kuichemsha katoa kaweka pembeni. Ipoe. Kisha baada ya hapo kapikicha tena. Katoa maganda yote kamwaga. Alafu ikabaki soya ile iliyobaki sasa kaanika, alafu kisha akakaanga, akachanganya kwenye hapo. Naona hakufanya vibaya kwa sababu lengo ilikuwa ni kutoa lile ganda. Wakati mwingine unakuta kulingana pia hata na umri wa mtoto. Unakuta kwa wakati huo au kwa umri wa mtoto wa umri fulani pengine ana uhitaji wa tuseme ni nguvu. Ile soya ina nguvu sana. Ndio maana wakati mwingine tunasema lile cover la juu wakati mwingine kwenye system ya mwili wa mtoto ni ngumu labda kuvunja virutubisho vingine. Ndio maana hata ukija kwa mfano tu maziwa ya ng'ombe, tunaambiwa kwamba kuna umri wa mtoto ambao hata kama umeamua kumpa maziwa ya ng'ombe lazima upate ushauri kutoka kwa nani? Kwa daktari. Au yanatakiwa yachanganywe pengine na maji kwa sababu ya ng'ombe yametengenezwa kumlisha mtoto wa nani? Wa ng'ombe, sio wa binadamu. Kwa hiyo unakuta katika system ya mtoto bado mfumo wake wa uvunjaji wa chakula haujakomaa kiasi cha kusaidia kuvunja vile vitu. Ndio maana mara nyingi tunashauriwa hasa vyakula vya watoto tupate ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya kabla tujawapatia watoto. Ndio maana wengine umekuta mtoto ametumia soya akapata allergy. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kabisa kwamba inahitaji utaalamu pia. Yaani sio kila mtu akachukue tu soya anaitengeneza anavyotaka yeye akisema kwamba ina virutubisho. Hapana. Au ninapunguza makali mtoto bado mdogo. Kocha zaidi na muhimu hapa ni kutafuta kwanza utaalamu wa kile kitu. Alafu unapofanya sasa au unapomwandalia mtoto uandae kitu kinachofaa. Nafikiri tutaandaa somo maalum kwa ajili ya lishe ya watoto wakati mwingine ili tuweze kuizungumzia. Itapendeza sana. Itapendeza. Kwa hiyo mbali na wanga lakini pia tunahitaji kula vyakula vya protini, lakini mbali na protini tunahitaji kula vyakula vyenye vitamini na madini. Tunajua ni vyakula ambavyo vinaulinda mwili dhidi ya magonjwa mengine. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana. Tupate vyakula vya wanga, tupate vyakula vya protini, tupate vyakula vyenye madini na vitamini ambavyo sasa hapo tunaweka mboga, tunaweka matunda, lakini vile vile tunahitaji kupata mafuta kwa kiasi kidogo. Ni mafuta yapi yanahitajika mwilini? Mafuta yanayohitajika mwilini ni mafuta kama mafuta ya nazi, tuna mafuta ya karanga, tuna mafuta ya alizeti na aina zake. Hizo ndizo ambazo zinashauriwa sana kutumia. Japo wakati mwingine inakuwa changamoto kwa sababu ya gharama, lakini ndio mafuta yanayohitajika. Tumependa sana kutumia mafuta ya wanyama, lakini mafuta ya wanyama hayo yana tendency ya kuganda. Kwa vile ambavyo tunaona mafuta yameganda, hata yanapoingia katika mwili kuna hali ya mgando inaendelea. Ndio maana tunashauriwa sana ili kupunguza pia mafuta yasiyohitajika ndani ya mwili, tutumie mafuta ambayo yametengenezwa na mimea kwa afya zaidi. Lakini mwisho tunahitaji kutumia chumvi kwa kiasi, tunahitaji kutumia sukari kwa kiasi. Tunahitaji kupunguza vyakula ambavyo vimesindikwa kama masoseji na aina zake, nyama za makopo zinawekewa chumvi nyingi sana wanapokuwa wakizisindika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinaweza vikatuletea shida mwilini. Lakini katika sukari pia tunajua tuna vitu vingi ambavyo vina sukari nyingi kama masoda, tuna vitu kama ice cream, tuna vitu kama juisi za maboksi. Hizo zote zina chemicals lakini pia zina sukari nyingi ambayo pengine inaweza pia ikatuletea madhara ndani ya mwili. Kwa hiyo tunaposema ulaji unaofaa sasa, hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo tunahitaji kuviangalia kwenye kipengele hicho ambacho tumekisema, ambacho ni kipengele cha chakula. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, lakini wewe ambaye unatufuatilia kupitia Morning Star Radio, tupo katika kipindi cha Kwenye Kiti na leo tunazungumzia kuhusiana na mtindo wa maisha na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na kama basi ndio unajiunga nasi, hivi punde tumetoka kuzungumzia ulaji unaofaa ili kuepukana na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Baada ya kuwa tumetoka kwenye ulaji sasa unaofaa, tuko hapa kwenye mtindo wa maisha ili kuepukana na haya magonjwa yasiyoambukiza. Tumetoka kwenye ulaji unaofaa ambao umekusanya vyakula hapo, aina ya vyakula, lakini kiasi gani unatakiwa utumie, kwa mfano mafuta, sukari, chumvi, vitu ambavyo vyote
katika maisha yetu ndo yamekuwa mazoea hayo. Lakini hapa Furaha Mapigano, mtaalamu wa afya ya jamii, amejaribu kutushauri. Kwa hiyo ni mimi na wewe kubaki kuamua kwamba mtindo ambao ninaenda nao ama mtindo wa maisha nilionao, je, ni salama kwangu ama si salama kwangu. Kwenye mazoezi hapa, ni mazoezi yapi ambayo yanafaa? Ama ni mazoezi yapi ambayo mtu anatakiwa yazingatie iwe ni sehemu ya mtindo wake wa maisha? Maana tunaona siku hizi unaweza ukaona unatembea barabarani, ukaona watu wanakimbia asubuhi, jioni. Unajua kuna wengine wanakimbia mpaka mchana na jua kali. Kabisa. Lakini pia utasikia mwingine, mimi naenda gym, mimi naenda sehemu za kufanyia mazoezi. Sasa katika mazoezi hapa kwenye mtindo wa maisha, tunatakiwa tufanye kwa namna ipi? Mazoezi naweza nikasema kama nilivyotangulia kusema pale mwanzoni, mazoezi ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwamba tunapokula vizuri, tunaposema chakula mchanganyiko ule maalum au balanced diet, lakini pia tunatakiwa tuangalie kwamba kile chakula tunachokula ni jinsi gani kinaweza kikavunjwa, lakini pia kikaunguzwa, ili kile kisichofaa kitoke nje na kile kinachofaa kitumike ndani ya mwili. Yapo mazoezi ya aina nyingi. Kuna watu ambao kwa kazi zao tu, yani nature ya kazi zake ni zoezi. Mfano, mtu ambaye anafanya kazi za ukulima, hahitaji zoezi lingine tena. Mtu ambaye pengine ana kazi za nyumbani, kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko busy anafanya kazi za nyumbani. Sidhani kama huyu mtu anahitaji mazoezi. Na kazi nyingine ambazo zinafanana na hizo. Lakini tuna mazoezi ambayo tunaweza kufanya kama mazoezi ya kutembea kama tunavyosema. Siku hizi pia naona katika nchi yetu pia tumeadapti sasa yale mambo ambayo wenzetu walianza siku nyingi. Wenzetu huko nyuma magonjwa sio kuambukiza yalikuwa ni tatizo kubwa katika nchi zilizoendelea. Lakini sasa wenzetu wameweza kupunguza kwa kuangalia mtindo wa maisha. Kwa hiyo na sisi sasa naona ili swala la mazoezi linaanza kutuingia akilini. Sasa tunafanya mazoezi. Kuna kuendesha baiskeli, unaweza kawa ni sehemu ya mazoezi. Unaweza kaamua tu kwamba leo nitatembea. Ukitembea kwa muda wa dakika 30 tu kwa siku, zinatosha kabisa kwa umefanya zoezi la kutosha. Angalau dakika 30 kwa siku 5 ni zoezi tosha utakuwa umelifanya. Kuna michezo. Unaweza kaamua kwa kila jioni wewe unafanya michezo, lakini kuna mazoezi ya kukimbia, kuna mazoezi ya kuruka kamba. Yote hayo ni mazoezi ambayo mtu anaweza kufanya. Uzuri tunachotakiwa kufanya ili usichoke au ukachukulia kama ni zoezi, fanya kitu unachokipenda. Ni kitu gani ambacho wewe ukikipenda hausikii shida, yani haikupi mzigo kwamba sasa umefika muda wa mazoezi. Wengine wanakwenda gym kufanya mazoezi, lakini nafikiri la msingi unahitaji kuangalia, je, pengine nikipata muda mzuri, nikatembea inatosha, pengine ni kuruka kamba jioni, pengine nikiendesha baiskeli na enjoy. Kwa hiyo unahitaji kufanya vile vitu ambavyo unajua ni vitu ambavyo unavifurahia ukivifanya. Kwa maisha ya Dar es Salaam wengi anakuambia mimi nifanye mazoezi ya nini? Kwanza hamka yangu, kulala kwangu tayari ni zoezi tosha. Na amka mapema na lala nimechelewa. Lakini nikiwa kwenye daladala ninaweza nikasimama, nimepanda daladala saa 1, nimesimama kwenye daladala mpaka nafika saa 2, ninapofika nimesimama. Hilo ni zoezi tosha. Vipi kwa habari ya hiyo? Hilo sio zoezi kwa sababu unapokuwa umesimama tu lakini mwili ushughulishi. Zoezi ni lile ambalo linahusisha ongezeko la mapigo ya moyo, lakini vile vile kasi ya kupumua, lakini pia ufanyaji kazi wa misuli. Kwa kama misuli haifanyi kazi, huwezi kuunguza mafuta. Kama moyo haufanyi kazi inavyopaswa wakati mtu anafanya mazoezi ya kawaida, bado huwezi kusema kufanya mazoezi. Lakini pia katika upumuaji, tunapotanua mapafu, hivyo ni vitu ambavyo tunaweza kusema ukiweza kuviangalia hivyo vitu vinafanya kazi kwa wakati ule ipasavyo, basi mazoezi yatakuwa yamechangia kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo ni kwa habari ya mazoezi. Na tunajua michezo pia inapunguza misongo ya mawazo. Na misongo ya mawazo tumesema ni sehemu ya changamoto ambazo zinatuletea magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa hiyo nafikiri ni vitu vya msingi ambavyo tunahitaji pia kuviangalia tunapoongelea habari ya mazoezi. Hii mazoezi yanatufanya tuwe wepesi
Yanafanya mwili unakuwa mwepesi, lakini vile vile inakupa wepesi pia wa kufanya shughuli nyingine. Kama mtu yote ukimwangalia ambaye ni mtu wa mazoezi, ni mwepesi hata kufanya shughuli za kawaida, shughuli za jamii, shughuli za nyumbani, anakuwa mwepesi sana. Kwa sababu mwili umezoea ile hali ya mazoezi. Lakini pia tunapofanya mazoezi, tunadhibiti vitu kama sukari na mafuta ndani ya mwili. Nimesema tunaunguza mafuta ndani ya mwili. Kwa hiyo vile visivyohitajika vinatoka nje. Lakini kama mimi sitoki jasho, ina maana kuna vitu ambavyo havihitajiki ndani ya mwili, vinatakiwa vitoke. Vinatoka kwa namna gani? Kama utavitoa labda kwa haja ndogo au haja kubwa, lakini pia kuna ambavyo vinatakiwa vitoke kwa njia ya jasho. Hiyo ni kwa habari ya mazoezi pamoja na faida zake katika mtindo wa maisha na kuwasaidia kuondoa magonjwa yasiyoambukiza. Kwa sababu magonjwa kama shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, kisukari, saratani, yote pia tunapofanya mazoezi tunasaidia sana kuepusha mwili na magonjwa kama hayo. Lakini pia unapata usingizi mzuri. Unapofanya mazoezi, ubongo unapumzika, lakini pia ubongo unakuwa umechangamka. Kwa unapopumzika unapata usingizi mzuri. Kwa mazoezi yana faida kubwa sana. Si tu katika magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini pia katika hali halisi ya maisha ya kila siku. Mwingine atakwambia kwamba nimesikia Furaha anasema kuhusiana na mazoezi. Mimi ninapotoka nyumbani kwangu kwenda kituo cha daladala ni dakika 10 ama 20 ama 15 mpaka nafika pale. Nina maana ni kwenda kurudi. Hilo nalo sio aina mojawapo ya zoezi. Hilo ni aina ya zoezi. Ndio maana nikasema kwa siku angalau kama umeweza kutembea kwa muda wa dakika 30, hilo ni zoezi tosha. Sio lazima ukabebe vyuma, sio lazima ukimbie sana au ufanye shughuli ya kukutoa jasho sana, hapana. Ndio maana nikasema mara nyingi ni vizuri kufanya kitu unachokipenda. Yaani unapokifanya unajisikia vizuri. Lakini pia tuliongea habari ya msongo wa mawazo. Ni moja pia ya mtindo wa maisha ambao unatuletea magonjwa yasiyoambukiza. Sasa kwa namna ipi tunaweza tukaepukana na msongo wa mawazo ili tusiweze kuingia kwenye hii shida ya haya magonjwa ambayo hayaambukizi, lakini tukumbe yanaletwa kulingana na mtindo wetu wa maisha. Yanaweza kuletwa kutokana na mtindo wa maisha. Tunaweza tukaona kwamba msongo wa mawazo ni kitu kimojawapo ambacho kinaweza kutuchangia au kutuletea ili tatizo la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Unaweza ukakaa na msongo wa mawazo, una hisia ambazo labda ni za muda mrefu zimekusumbua, zikakupelekea kuumwa na kichwa sana, zinapokupelekea kufikiri sana, unaupa moyo kufanya kazi isiyo ya kawaida, lakini vile vile wakati mwingine unaweza usipate usingizi pia, ambao pia ni changamoto inaleta bado katika hali ya kiafya. Kwa ili kuweza kuepukana na msongo wa mawazo, kwanza kabisa tunatakiwa kuwa na taratibu. Taratibu hizi ni taratibu za kujichagulia kufanya vitu kwa mpangilio. Wakati mwingine unajua tumejipatia msongo wa mawazo kwa sababu tu tulishindwa kuplani mambo yetu vizuri, tulishindwa kupanga ratiba haikukaa sawa. Haikukaa sawa. Kwa hiyo unakuta kwa sababu hili lilitangulia kabla ya lingine, na mimi pengine nilikuwa nafikiria lije hili kabla ya hili, tayari umeshavuruga na kuharibu mambo. Lakini wakati mwingine pia ni kutopata muda mzuri wa kupumzika. Tunapopata muda mzuri wa kupumzika, na kama tulikwisha kufanya mazoezi before, tunaweza tukapunguza msongo wa mawazo kwa sababu tutapata usingizi mzuri ambao unaweza kutufanya tupumzike na kuepusha vitu kama hivi. Lakini wakati mwingine kuna watu wengine wamefikiri labda pengine ninapokuwa na msongo wa mawazo, nikinywa pombe sana, nikivuta sigara sana, nikivuta bangi, naweza kuwa natoa mawazo. Lakini kwa sehemu kubwa umekuta tunaongeza tatizo lile mara mbili. Kwa hiyo nafikiri pia hivi vitu ambavyo kama sigara, pombe vinaweza pia vikachangia kwa kiasi kikubwa sana kutokana na matokeo yake. Kwa ili tusiendelee pia kupata misongo ya mawazo, vitu kama hivi ni vizuri pia kujiepusha navyo katika maisha yetu ya kila siku. Msongo wa mawazo.
Nakumbuka tulizungumzia hapa. Tulizungumzia kwa kirefu sana. Tukaona madhara yake jinsi ilivyo. Labda sasa mtu afanyije tu, japo ya kwamba tulishawahi kufanya hichi kipindi cha msongo wa mawazo. Ni kipi ambacho mtu anatakiwa ahakikishe ya kwamba katika mtindo wake wa maisha anaepukana na hiki na hiki na hiki kwenye msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo usije ukamlemea na mwisho wa siku sasa akajikuta ameingia kwenye haya magonjwa sio. Kuna wakati mwingine tumekuwa na matarajio ya juu kupita uwezo tulionayo. Pengine umetamani kufanya kitu fulani, lakini pengine uwezo wa kiuchumi huna au hauruhusu kufanya kile kitu. Kwa hiyo nafikiri kibinadamu, kiafya, tunatakiwa kufikiri na kuwa na mitazamo ya kufanya mambo ambayo yanakuwa ndani ya uwezo wetu. Hilo ni jambo moja la msingi sana. Waswahili wanakuambia ridhika na kile ulichonacho ama kile unachokipata. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia kwa habari ya msongo wa mawazo ni habari ya company au watu wanaokuzunguka. Wakati mwingine tumejisababishia pia misongo ya mawazo kutokana na company au makundi au ya watu wanaotuzunguka. Marafiki hawa unakaa unamuwazia, lakini vile vile watu ambao wanachangia kuleta changamoto katika maisha. Tunatakiwa tujiepushe pia na watu kama hao au makundi kama haya. Mimi najua kabisa kila ninapokaa na fulani pengine kuna maneno fulani anayoyasema ambayo hayanifurahishi au yananihuzunisha. Kwa hiyo la msingi ni kukaa mbali na yeye au na mazingira ambayo yanakupa stress. Pengine ni mazingira ya kelele. Pengine ni mazingira ufanye au ukae na mtu ambaye anakuumiza, anakufanya upate mawazo. Hebu mpe nafasi, mwache aende. Ni vizuri kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine ni mazingira. Mwingine akikaa mazingira ya kelele sana, muziki anaisikia, redio zimefunguliwa kwa juu, inampa msongo wa mawazo. Kwa hiyo mazingira pia yanaweza yakachangia kutusababisha sisi kupata msongo wa mawazo. Kwa hiyo inabidi tuwe mbali pia na mazingira ya namna hiyo. Lakini nimeshaongea habari za priority, kuangalia kwamba ni nini nikifanye kwanza kabla ya kitu kingine. Hilo nalo linaweza likakuepushia pia misongo ya mawazo. Lakini pia tunatakiwa tupate pia muda mzuri wa kupumzika. Pale tunapokuwa tuna kazi muda wote, tunafanya tu kazi muda wote bila kupumzika, wakati mwingine inatupa hali ya msongo. Yaani unaweza kujikuta unahitaji kufanya mambo mengine zaidi ukashindwa. Kwa sababu gani? Mwili umechoka au pengine una usingizi. Kwa hiyo tunapopumzika pia ni moja ya vitu vinavyotusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Lakini pia kuna vitu ambavyo ni vya nature. Mtu mwingine anasema mimi nikiwa na msongo au nikiwa na mambo mengi nikaenda nikakaa baharini au nikaangalia maua au nikaimba nyimbo, inanipunguzia msongo wa mawazo. Kwa wakati mwingine tunapaswa kufanya vitu tunavyovipenda. Unapofanya kitu unachokipenda, unajisikia vizuri na inakupunguzia pia msongo wa mawazo. Kwa kifupi, hayo ndio mambo naweza kuyasema ambayo yanaweza yakatusaidia pia ili tuweze kuepukana na misongo ya mawazo. Ulizungumzia vile vile vitu ambavyo vipo katika mtindo wetu wa maisha ambavyo pia ni chanzo cha kuleta magonjwa yasiyoambukiza. Ulizungumzia suala la vileo pamoja na vilevi. Ingawaje tunafahamu ya kwamba kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato hii hawahusiki nayo. Lakini kama chombo cha habari sisi tunahudumia jamii ambayo jamii yote tupo nayo hapa. Hili nalo vipi kwa mtindo wa maisha, kwa namna ipi wanaweza wakafanya kuhakikisha ya kwamba basi wanayapa kisogo haya magonjwa yasiyoambukiza? Ni kweli hatuhitaji kufumbia macho hivi vitu kwa sababu tupo katika jamii na haya yote yanatokea katika jamii, na wakati mwingine hata watoto wetu sisi ambao ni Waadventista wanahitaji kujifunza kupitia kwenye haya ambayo yanatokea katika jamii. Lakini pia kuna takwimu za shirika la afya duniani lilionyesha kwamba watu milioni 5 wanapoteza maisha kila mwaka kutokana na matatizo kama haya ya uvutaji wa sigara. Na hii inatarajiwa kwamba ifikapo mwaka 2020, yani ni mwakani tu, vifo hivi vitakuwa vimeongezeka kufikia milioni 8 kutoka kwenye milioni 5. Nafikiri utaona jinsi ambavyo pia hili ni jambo mojawapo ambalo linakuja kutuletea shida kubwa sana huko mbeleni. Tukiangalia madhara,
Unapotumia tumbaku, maana yake tunaposema sigara ni tumbaku na aina zake, tunapata matatizo mengi. Ukienda kwenye wodi kama wodi za wagonjwa wenye saratani ya mapafu, 90% ukiwauliza kwamba kwa nini umepata saratani ya mapafu, ukafuatilia maisha ya nyuma, utakuta kwamba alikuwa anavuta sigara. Kwa 1% kubwa ya kansa kama kansa za mapafu, hizi kansa kama ya koo, vidonda vya tumbo, vifua ambavyo ni sugu, vingi vinasababishwa na uvutaji wa hizi sigara au madawa ya kulevya. Kwa sababu tunajua ndani ya sigara kuna vitu ambavyo ni kemikali ambazo ni hatari ndani ya miili yetu, na kemikali hizo ni kama nicotine, hizo carbon monoxide, ni sumu. Tunapokwenda kuzivuta hata kwenye mapafu, zinaenda nasa kule kwenye vile vitundutundu ambavyo vinatakiwa kutoa hewa. Kwa vile vinapokuwa vimezibwa, sasa ndio pale ambapo tunapata changamoto kama hizi ambazo tunazipata. Lakini pia sigara imesababisha karibia 90% kama nilivyosema ya kansa ya mapafu. Nikatoa tu mfano mzuri kwamba ukienda kwenye wodi ya wagonjwa wengi wa kansa za mapafu, wengi ni kwa sababu ya changamoto za uvutaji wa sigara. Lakini sio sigara tu, kuna pombe pia. Pombe pia limekuwa ni tatizo kubwa. Ukienda kwa watu wengi wenye matatizo ya ini, ukamuuliza ulipataje hili tatizo la ini, ukaangalia historia yake ya nyuma, utakuta alikuwa ni mnywaji mzuri sana wa pombe. Mtindo wake wa maisha aliyojikita hasa huko. Na tunaona sasa hivi pia ni changamoto kwamba kundi kubwa la wanaoathirika zaidi ni watoto wadogo na vijana. Kuanzia miaka 12 mpaka 40, hapo hali ni mbaya sana. Na ukiangalia kwamba hata matatizo ya mashinikizo ya damu mengi pia yanasababishwa na pombe. Kwa nini? Pombe inaathiri mfumo wa usukumaji wa damu mwilini. Na hii inasababisha shinikizo la juu la damu, ambayo ni matatizo unaleta pia matatizo mengine pia kama ya figo, ini. Yote haya yanaletwa na pombe. Kwa hiyo utakuta 1% kubwa ya wale wanaokunywa pombe, kama ana shinikizo la juu la damu, anaweza kuwa amepata madhara ya ini, anaweza kuwa amepata madhara ya figo, na mbaya zaidi, magonjwa kama haya yanapoanza kutokea, wakati mwingine hayana maumivu. Unapokuja kuona sasa kuna saini au dalili zinajitokeza kwa nje, ndio pale sasa unagundua kwamba kumbe nina tatizo. Lakini pombe pia ina tendency ya kuharibu seli, hasa seli nyekundu. Kwa hiyo pombe pia inapotumika kwa wengi, ina tendency ya kutuletea upungufu wa damu mwilini, ambayo ni anemia. Kwa hilo nalo ni tatizo. Lakini pia tumeona kuna saratani nyingi, hasa saratani ya ini, ambayo pia inaletwa na pombe. Lakini vile vile pombe inaharibu ubongo pia. Pombe inaharibu mifumo ya uzazi. Na watu wengi wanaokunywa pombe sana, mara nyingi wamejikuta wanakosa hata nguvu za kiume. Kwa hiyo utakuta ni baba na familia, lakini kwa sababu ya unywaji sana wa pombe, inampunguzia hata uwezo wake wa kushiriki katika tendo lile la ndoa. Wengine wamepata gout kwenye magoti, hawawezi kutembea, wana maumivu, na wengine hata mifumo yao ya ufahamu, nerve, inakuwa imeathirika. Kwa hiyo unakuta hata mtu akishika glasi ya maji kuihold kwa dakika 5 anashindwa, unakuta anatetemeka. Kwa hiyo nafikiri tutaona jinsi ambavyo pia pombe inaathiri sana hali halisi ya afya zetu. Hapo kwenye goita umezungumzia kwamba kwenye navyo vinasababisha. Lakini wengi tunafahamu ya kwamba akisikia kwamba mtu fulani ana tatizo la gout, wanasema ni nyama. Yaani cha kwanza atakwambia punguza nyama. Pombe pia kilevi, pombe nayo ni moja ya sababu ambazo zinaweza kusababisha hilo tatizo. Kwa hiyo pombe imeonekana inaleta madhara sana kwa binadamu, si tu kiafya, lakini pia kiuchumi, lakini pia kijamii. Nafikiri pia tukisoma au tukiamua kujifunza kwa kina zaidi kwa ajili ya kusaidia jamii, tutaona jinsi ambavyo pombe si nzuri katika maisha ya kila siku. Tufanyeje sasa? Maana tunaona kwenye vyakula hapa kuna shida, lakini tunaona kwenye mazoezi ni shida. Msongo wa mawazo ni shida. Vileo pamoja na vilevi ni shida. Vyote hivi
tufanye mtindo wetu wa maisha utuletee magonjwa yasiyoambukiza. Na Na magonjwa ambayo sasa yanakuwa kwa asilimia kubwa ni kisukari pamoja na shinikizo la damu. Ama wengine tunaweza tukasema pressure. Ambao ndio neno ambalo limezoeleka. Ana pressure. Sasa tunafanyaje? Nani vitu hivi vinawezaje vile vikaathiri shida, mtu akapata shida ya moyo pia? Vitu kama hivi vyote ambavyo tumevizungumza, vyakula, mazoezi, msongo, lakini vileo pamoja na vilevi, endapo hatutavizingatia, yani tukavifanya sasa ndio sehemu yetu ya maisha. Nafikiri tukija kwanza kabisa tulizungumza habari ya chakula. Tunapokuwa na uzito mkubwa sana, inatuletea shida ya moyo pia. Kwa nini? Unaupa moyo kazi ya kutumia nguvu kubwa ya kupampu damu. Na wakati mwingine imefanya hata mishipa ikatanuka kwa sababu ya pressure ambayo inatakiwa itumike nyingi sana kwa ajili ya kupampu damu. Lakini pia uzito unaambatana na unene. Tunapokuwa tumenenepa sana, mishipa ya damu ina tendency wakati mwingine ya kuzungukwa na mafuta. Inapozungukwa na mafuta inabanwa. Kwa mishipa ya damu inapobanwa, pale ambapo pressure inakuwa ni kubwa sana, kuna mawili. Either mishipa ile ya damu itatanuka, lakini kwa wakati mwingine tulijifunza habari ya kiharusi. Kuna mishipa midogo midogo ambayo huwa inaitwa capillaries. Zile capillaries zinaweza zikachanika au kubasti wakati wowote pale ambapo pressure inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tunapojiongezea uzito mkubwa, ina maana na mishipa yetu tunaitanua. Mishipa tunapoitanua, pressure ya damu inapokuja kubwa kwa kasi sana, ndio tunaweza tukapata changamoto. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia tunakula nini, kwa wakati gani, na nini tule na nini tusile. Hilo ni la msingi sana katika afya zetu. Lakini vile vile tumeongelea habari ya nafaka zilizokobolewa. Ni vizuri kuwa makini kwenye nafaka, sababu tumeona matatizo kama ya kisukari, matatizo ya moyo pia yanasababishwa na hivi vyakula ambavyo havijakobolewa. Ambavyo vimekobolewa samani, kwa sababu unapovila hivi vyakula ambavyo vimekobolewa, tunasema vile virutubisho vyote vinakuwa vimetoka. Lakini hii nafaka tunayokula kwa wingi, inapogeuka kuja kuwa sukari ndani ya mwili, inatuletea madhara mengine. Lakini tumeshauriwa pia tutumie mboga nyingi pamoja na matunda. Nafikiri sehemu kubwa sana tukitanguliza maji yanahitajika mwilini kwa asilimia kubwa sana. Lakini mboga na matunda ni kitu cha pili ambacho kinafuata, ambacho tunahitaji kukila kwa wingi zaidi. Kama utafanikiwa kula vizuri mboga na matunda kwa kiasi kikubwa, utapunguza wanga. Utapunguza protini kama hizi za nyama, hasa nyekundu, ambayo pia imeonekana kutuletea cholesterol nyingi mwilini, lakini pia imetuletea magonjwa haya ya pressure, magonjwa ya kiharusi, magonjwa ya kisukari na mengine yanayofanana na haya. Kwa hiyo ni vizuri pia kupunguza vitu kama nyama nyekundu. Lakini tumeongea habari ya chumvi, tumeongea habari ya mafuta, tumeongea habari ya sukari. Vyote hivi ni vitu ambavyo tunapenda tukula. Mwingine anaona kama nikiunga mboga nikaweka mafuta mengi inakuwa tamu, yanaelea, yani anaona ndio amepika vizuri. Kwa nafikiri vitu kama hivyo ni vitu ambavyo tunahitaji kuwa makini sana, hasa kina mama ambao tunapika. Lakini vitu kama sukari, leo tumewaletea watoto magonjwa mengine yasiyo kuambukiza hata ya meno. Tunawapatia chocolate kwa wingi, ice cream kwa wingi, tunawapatia masoda, majuisi. Vile vyote tunawalimbikizia watoto chemicals katika mwili, na matokeo yake tunawanyima vyakula vya protein ambavyo vinaweza vikajenga miili yao, lakini pia vikawapa na uwezo mkubwa hata wa kufikiri. Lakini tumeongea pia swala la mazoezi, kwamba tunahitaji kufanya mazoezi. Kwa sehemu kubwa sana tunapofanya mazoezi, tunaunguza mafuta ndani ya mwili. Tunatoa sumu nje ambazo hazihitajiki. Haya yote ni vitu ambavyo vinachangia sana kwa kiasi kikubwa kutusaidia. Lakini kwa nini tusiepuke tumbaku, tusiepuke pombe, na sigara na jamii ya vitu vyote hivi? Tunaona sigara inapoingia ndani ya mwili, kila inapopita sehemu ya mwili, lazima inaacha majeraha au inaacha madhara. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vyote kama tutavizingatia, vinaweza vikatusaidia kwa sehemu kubwa sana kutuepusha na matatizo kama haya ambayo yanasababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Tunakaribia ukingoni mwa kipindi hiki cha Kwenye Kiti. Mtazamaji pamoja na msikilizaji, tumeweza kufahamu mtindo wa maisha ambao unaweza ukatuletea madhara na ukatusababishia magonjwa yasiyoambukiza. Ni nini ushauri wako na wito wako kwa jamii ambayo inakutizama na kukusikiliza kupitia kipindi hiki cha Kwenye Kiti tunapoenda kuhitimisha kipindi hiki? Asante, nashukuru sana. Nafikiri kwa upande wa jamii, kwa ujumla tunashauriwa tujiangalie. Je, hapo ulipo jioji, mtindo wangu wa maisha ninaoishi ni mtindo wa maisha unaoniletea afya? Ninaufurahia? Au ni mtindo wa maisha ambao wakati mwingine unaniweka kwenye misongo, unaniweka kwenye stress, unani-expose kwenye magonjwa? Kwa hivi ni vitu ambavyo kwanza unatakiwa ujiulize. Ukishajiuliza kwamba ni mtindo wa maisha wa namna gani unaishi, sasa nafikiri ni wakati wa kukata shauri. Angalia ni nini unakula. Jiangalie sana katika mtindo wa maisha kwa upande wa mazoezi, lakini angalia kwa upande wa misongo na vitu ambavyo vinaweza vikakuletea changamoto ambazo wakati mwingine zinakupa kutopumzika, zinakupa kufikiri sana, zinakupa kutumia nguvu nyingi kuliko uwezo wako. Hivi vyote ni vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa kuviangalia. Lakini pia lifestyle, vijana wamejiingiza sana kwenye mavitu kama ya mapombe, masigara, wanatakiwa wajiepushe mapema kwa sababu yako madhara makubwa sana ambayo wanakuja kuyapata, ambayo yanakuja kutokea. Nafikiri tumeona tu takwimu hizi za sigara tu kwamba ifikapo mwaka 2020, yani mwakani tu, kutakuwa na vifo milioni 8 ambao vitakuwa vinasababishwa na matatizo kama haya. Lakini mbali na hayo, dada Nyamiti, kuna kitabu kizuri hapa. Hiki kitabu kinasema ni mtindo wa maisha uletao afya na furaha. Kitabu hiki kimesheheni habari nyingi au mada nyingi sana. Kuna mada za mtindo wa maisha kwa ujumla ambazo unaweza ukapata haya matatizo yetu tunayozungumzia, lakini ukapata pia ni jinsi gani unaweza kujiepusha na hivi vitu ambavyo vinaweza kutuletea hizi changamoto. Kwa habari ya mazoezi utaipata kwa kina huko ndani. Kwa habari ya ule nini kwa wakati gani utaipata huku ndani. Kwa vitu vyote ambavyo unahitaji kuvijua na afya kwa ujumla, afya za kina mama, afya za watu wote, unaweza ukavipata huku ndani. Magonjwa yanayoambukiza pia unaweza ukayapata huku ndani. Kwa hiyo utakapojipatia kitabu hiki, hakitakusaidia wewe tu, lakini pia kitakusaidia familia pia kwa ujumla. Watoto wanahitaji kujua wangali wadogo ili waweze kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakaishi kwa namna ambayo itawaletea furaha pamoja na afya. Kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi nataji nizungumze na daktari, nizungumze na Furaha. Kuna kitu katika mtindo wa maisha yani kinanisumbua, nataka nikiache. Anaweza akafanyaje ili aweze kuzungumza na wewe? Lakini kwa habari vile vile ya magonjwa haya yasiyoambukiza, yawezekana na mtu pale ndani, ingawaje ya kwamba tutakuja kuzungumzia kipindi kingine, tutakwenda kuzungumza haya magonjwa yasiyoambukiza. Tutachambua moja baada ya nyingine ambayo tunaona kwamba katika jamii yetu ni magonjwa ambayo yamekuwa yakileta shida sana katika familia zetu. Na sasa kabla hata tujafika huko kuzungumza gonjwa moja baada ya jingine, hakawa na shida ya haraka, nahitaji msaada wako. Basi mimi niko tayari, ninapokea simu zenu na ninaweza kupatikana kwa simu namba 0754370000. Labda nirudie tena. Napatikana kwa namba 0754370000. Wakati wote unaweza kunipigia kwa ajili ya kupata ushauri zaidi au kwa ajili ya kujipatia kopi ya kitabu cha mtindo wa maisha uletao afya na furaha. Asante sana Furaha Mafuru Mapigano. Nashukuru sana. Ushiriki nami katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji, ndivyo hivi ninahitimisha kipindi hiki kwa siku hii leo. Na tumekuwa tukizungumza mtindo wa maisha na magonjwa yasiyoambukiza. Tangu ambapo tumeanza mpaka sasa, natumai ya kwamba umepata kitu ambacho kitakwenda kubadilisha mtindo wako wa maisha ili uweze kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Naitwa Nyamiti Kayora, mpaka wakati mwingine nitazidi kuzungumza na Furaha ili tuweze kuyaona sasa haya magonjwa yasiyoambukiza na namna gani ambayo pia yanaweza yakatufanya katika jamii yetu, basi kama tuna mtu tukamsaidia kwa namna moja ama nyingine.